nchini. Elimu imekuwa ikitajwa kama ufunguo wa maisha bora. Kupitia mfumo mpya wa elimu, serikali iliahidi kwamba hakuna mtoto atakayesalia nyumbani kwa sababu ya karo. No child, and let me repeat for our education stakeholders, I am directing that no child should remain at home because they do not have school fees. Every child must go to school. Hapa ni Kibera, jijini Nairobi. Maisha ni ya kubahatisha. Mabanda mabati yamesimama bega kwa bega yakibeba ndoto za maelfu ya watoto. Halima alifaulu mtihani wake, alipokea barua ya kujiunga na senior school, lakini miezi imepita bado hajavaa sare ya shule kutokana na kipato kidogo anachopata mama yake ambacho hata hakiwezi kukidhi mahitaji ya kulipa kodi ya chumba wanachoishi. Anazitazama kila uchao karatasi ambazo zimezuia ndoto yake ya kuwa rubani, asijue ni lini na nani atakayemsaidia kurudi shuleni na kuendeleza masomo yake. Mimi naitwa Halima. Nilimaliza JSS 2025. Na vile nilimaliza, nilikuwa napaswa kuenda, kuna shule niliitwa, ilikuwa niende hiyo shule. Na hiyo shule mzazi wangu hakuwa na pesa. Ilikuwa na shule yenye niliitwa ilikuwa inaitwa Katuli. Na hiyo shule ilikuwa mbali. Mamangu hakuweza kulipa. Sina uwezo yote, inakosa pesa, inahangaika tu mahangaiko. Nikaenda kwa chief, wakaniambia iko wapi grade yako, namba ya mzazi, hivyo tu. Na nikaandikwa, wakaandika hiyo grade yangu na namba ya mzazi, wakaniambia takupigia simu. Watu wa chifu walisema watapiga simu, wakupiga. Nataka kuwa pilot, ndio siku moja niwafaidishe wazazi wangu na watu wengine. Nataka kuwa pilot. Wanasema uchungu wa mwana ujuaye ni mzazi. Machozi kila uchao yanambubujika mama Jacinta, machozi ambayo ni ishara ya uchungu alionao, uchungu wa kumtazama mwanawe akiwa kwenye simanzi, limbi la mawazo ya kwa nini wenzake wanaenda shule wakati yeye bado yupo nyumbani. Naitwa Jacinta Nafula. Nimesomea Mbagadi Junior Secondary, kamalizia huko 9, na nilipata marks 44 and living certificate ilikuwa imegoma shule, but mama akapeleka pesa kidogo, then huyo head teacher alikuwa anaelewa, so akaamua tupe, alitupatia. Tukakaa kwa nyumba, mama akashinda kunipeleka shule. Then nilikuwa nimepata shule nzuri, but school fee ilikuwa so high. Mimi ndio mama yake, na hajaingia kwa shule kwa sababu ya school fees, na mwenyewe anahitaji kusoma, lakini sasa ni vile sina uwezo, mimi ni single mother. Sasa nimejaribu kila njia aende shule, lakini nimeshindwa. Sasa ndio kwa maana nimebidi bado niko naye kwa nyumba. Kama kuna mtu mwenye ananisaidia aingie shule, naweza furahia mtoto wangu aendelee na masomo. Mama alishinda vile atanipeleka cause haizi nipeleka tu bila anything. Nikaje kwa shule, then tukaambiwa tupeleke like hizi papers zangu kwa DC pale kwa chief. Mle mama alipeleka kaandikisha jina, wakamwambia watatupigia, mpaka leo hajatupigia. Mtoto ni taifa la kesho. Kila siku anapokosa darasa, taifa linapoteza kipaji. Ahadi ya elimu kwa wote si maneno tu, ni wajibu, ni daraja kati ya maskini na matumaini. Majina naitwa Jacqueline Ariviza. Safari yangu ya shule nilianza
kusomea huko nilikuwa grade 1 na mamangu ndiye alikuwa ananisomesha. Sasa venye nimefika grade 9, sasa venye tumemaliza, mamangu akasema yeye ana pesa ya kunipeleka senior school. Ndiye alikuwa anatafuta mtu anaweza nisaidia kunipeleka. Alikuwa ameitwa boarding zote, Oranga Girls na yenye iko huko sijui Nakuru, sijui inaitwaje, sijui Sunshine. Mimi nilishindwa. Penye nilifikia hapo nilisema sitaweza. Kwa sababu mimi ndio mkono mmoja. Jackie na baba, mimi ndio baba, mimi ndio mama. Kwa hiyo mazingira watu wameharibika wakitumia mihadarati. Sitaka kuishi kwa hii maisha. Ndio maana nataka kusoma. Ndio in future nikuwe mtu mzuri. Mamia ya kilomita kutoka jiji kuu la Nairobi, katikati ya mashamba ya chai ya Kericho, tunakutana na kijana huyu kwa jina Gideon. Ni kijana ambaye anapaswa kuwa shuleni. Leo hii yupo njiani na punda akielekea sokoni. Majina yangu naitwa Gideon Ngemwetich. Nilikuwa nasomea shule ya Kimasat Junior School. Sasa nikamaliza grade 9, kaitwa shule ya Bomet Kioko Secondary School. Alafu babu yangu akaamua badilisha ikuje Singoroni. Sasa nikaenda Singoroni, kaenda Cyber kutoa barua ya Singoroni, alafu kakuja kujaza. Babu tena akabadilika akasema kuja enda Polytechnic, nikaambia siendi Polytechnic. Sasa babu yangu sasa alikuwa ananilazimisha niende Polytechnic, kaambia hapana. Na tena kuna penye mama yangu alikuwa ameolewa huko, tukaenda huko na babu. Kaenda nikawaambia mnipe shamba yangu ya babangu nikomboe niende shule. Pakakataa, tukaenda kwa chief. Kwa chief akasema mpaka mwezi wa 8. Nafanya saa hii mimi ni mkulima, nalima na ukulima siku hizi haifiki mahali. Ukipata kidogo tunagawa hiyo kidogo. Safari yake ya kupata elimu imekumbwa na changamoto mara tu baba yake alipoiaga dunia na mama yake kupatwa na matatizo ya akili. Hakuna mtu yenye atanisaidia. Mama yangu aliolewa huko na baba yangu akaaga nikiwa mdogo. Sasa mama akaanza kugonjeka, ugonjwa kichwa. Sasa hakuna mtu mwenye tutasaidiana naye kunisomesha. Ningependa kuomba kama kuna usaidizi yoyote kunisomesha itapatikana ni sawa. Sasa nataka nisome, sasa nataka kuwa lawyer kwa sababu nataka in future nisaidie mama yangu apona, asikuwe na hiyo ugonjwa tena. Ndoto zao zile za kufungua kurasa za madaftari zimebaki kuwa jinamizi ambalo ni ndoto ambayo kila wakati inawapa wasiwasi na kujiuliza maswali mengi. Je, mustakabali wa maisha yao ya kesho ni upi? Niite Stanley Matano kwenye makala haya ya Msomi Mnyonge, na hii ni Siasa Place.